watupenda ndani Osana utukufu ni zako Mungu wangu sifa zako sifa zako sifa zako sifa zako sifa zako sifa zako safuma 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 yangorie Kenya yote Uganda Tanzania safuma sifa zako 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 sifa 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 safuma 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 na utukufu ni zako milele. Tunakushukuru kwa sababu ya mara nyingine kutupa neema kusimama nyuma ya madhabahu haya. Hallelujah. Asante kwa sababu ya kila mmoja ndani ya nyumba. Asante kwa sababu ya wale wengine wanaotutazama na hata kutusikiza kutoka mbali. Naomba kwamba Bwana ukapate kuinuliwa milele. Wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Mungu muweza mambo yote. Wewe ndiye unayesimama pamoja na watu wako. Wewe ndiye Bwana umetupa nafasi kuwa mahali hapa katika siku ya leo. Tunalimidi jina lako lenye uwezo na nguvu. Tunaomba kwamba Bwana katutembelee. Tunaomba kwamba ukaguze mioyo yetu. Tunaomba kwamba ukatutembelee katika viwango vikubwa. Nena pamoja na mtu katika asubuhi ya leo. Nena pamoja na mzee. Nena pamoja na mama ambaye Bwana ako na nafasi kutusikiza. Nena pamoja na walio mbali na karibu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba kwamba katika asubuhi ya leo kila sauti na ikaweze kunyamazishwa. Uweze kupata nafasi kuzungumza pamoja na watu wako. Naomba Bwana ukatutembelee. Naomba kwamba Bwana ukatusamehe. Naomba kwamba ukaguze mioyo yetu. Naomba kwamba ukatuponya magonjwa yetu yote. Naomba kwamba Bwana ukatuinue kutoka chini kwenda juu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Chukua nafasi siku hii. Chukua nafasi unene pamoja na maisha yetu. Chukua nafasi Bwana ukatuzungumzie, maana wewe ndiye Bwana wa mabwana. Jina la Bwana liweze kuinuliwa na litukuzwe milele yote, maana kuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na mtu wa Mungu asema amina. Tupigie Bwana Yesu makofi kwa wema wake, maana yeye ni mwema. Asama yeye kere. Namshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi nyingine ametupatia kwa mahali hapa. Wakrenya sainga bia mono asengencheri baga atonyorera kwa basa. Mungu amesababisha tukaweze kusimama nyuma ya madhabahu haya. Inya sai wanchire tonyare gutenena asege sasi merekeiga. Sio jambo tunaweza kulichukulia tu hivi rahisi. Taliringana toraire kemogosoriga. Lakini imegharimu Bwana mkono wake. Kurende yairiro koboko kwa Nyasaye. Nataka niweze kusoma neno tunapoendelea kungojea watumishi wa Mungu ambao wako njiani. Ngani tutosoma Nyasaye kutogera tukoganya abasumba wa monero lecha. Kisha baadaye tutabarikiwa, maana Mungu ni Mungu wa baraka. No moelio tusiseniwe kera Nyasaye Nyasaye wa masesenia. Kitabu Matendo ya Mitume asige tabu kyogokora kwa batumwa mlango wa 16 yesirikia ye 15 na yamo. Nataka nisome haya ya 25 na 26. Chinka chiaye 15 na yamo na 15 na ibiri. Biblia inasema hivi 25 na 26. 25 and 26. 25 na 26. Nasema hivi, and at midnight Paul and Silas prayed and sang praises unto God. Asobo tukoboria Paulo na Sila bakasaba Nyasaye na komotereria chingero. And the prisoners heard them.
n'abasibwa bakabayiwa. And suddenly there was a great earthquake, Na mubusakano ogotenge chiwokonene gokabaho. so that the foundations of the prison were shaken. Eryamaruso yechere akanyegeriwa. And immediately all the doors were opened. Abwabwo ebisiri byonsi bikayigoka. And everyone's bands were loosed. Na kera ebinyuri bya keroyomo bikanyarago sansoka. Mahali tumesoma Abwase tuasomire kitabu cha Matendo ya Mitume, hasenge tabu kyogokora kw'abatumwa, ambaye ni mlango wa 16 hasenge shiriki ya 15 kuanzia mstari wa 25 mpaka 26. Uchakara chinke chia ya 25 goika 25 nemo. Ukianzia 16 utasikia ikizungumzia Paulo na Silas. Ekaru uchakara chinke chia ya 15 nemo. Iego kwani nigoro ya Paulo na Sila, watu waliojitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa njia zote. N'abantu berwete asemera bayayi monene ase chinchira chonsi. Ishara na miujiza zilikuwa zinaandama kazi yao. Ebikonena makumia nigo byarenga kubwatia emirimo yabo. Na Biblia inasema kwamba siku moja wakiwa wanaendelea kufanya kazi ya Mungu, Biblia gotebanga ekero bagendererete gukora imirimo ya Nyasaye, kukawa kuna msijana ambaye alikuwa anawafuata kutoka nyuma. Ekabanga nare omugambia yomo oyo kubatinya na korwe nyuma. Na huyo msichana alikuwa anawafuata, Omuisekoyo batunya nyirite koru magega. alikuwa amejawa na pepo ambaye ni ya kutambua maneno. Niga ichire nekerecha kiokonyara koringori ya mangana. Na alikuwa ameweza kuletea serikali ya injili pesa nyingi kupitia yale ambayo alikuwa anatenda. Era konyora otenenkirie serikali yenseri yarenge gokorera nebintu ebinge mono. Akawa anafuata Paulo na Sila kutoka nyuma, Akabogo tunya na Paulo na Sila korwa nyuma, akisema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, ogoteba korumagega banabasomba ba Nyasaye, tuonyesha njia ya wokovu. abane bagotoro kenchera yogotoreka. Alikuwa anasema ukweli. Nigarenge watebekere karenge kene. Paulo na Sila walikuwa ni watu wa kuonyesha njia, watumishi wa Mungu. Ekene Paulo na Sila nigo baringa korokia abantu enchira y'Omunyasaye. Biblia inasema kwamba mara kwa mara Biblia wateba ebirasebiro alikuwa anawafuata na akirudia hayo maneno. nigaringa kubatunyana na koirorera manganayo. Biblia inasema kwamba Paulo na Sila wakachoka. Biblia watebanga Paulo na Sila bakagoya, wakasema hii imeenda zaidi, bagatebeye yachire chinkuma, huyu hawezi kuendelea kusema mambo haya, huyo takogendera gukwana manganaya. Wakageuka wakakemea lile pepo, bagaunchuka bagatogonyere chakeria, na ile pepo ikamtoka, nekere chakeria gekanyara komorwa, ile roho ambayo ilikuwa ni ya kutambua mambo ikamuondokea. omo ikoria olenge koringoria mangana okanyara komorwa. Wenye nchi, Abanyenorogongo, viongozi wa ulimwengu, abarayi bense, wale watawala bari bakora, wakawa wameinuka kinyume, bakaba bakaimuka mamincha, kinyume na Paulo na Silas. mamincha ya igore ya Paulo na Sila, Kamata, bakababwata, walipowakamata hekero bababwatete. Biblia inasema hivi, Biblia watebaiga wakawaweka katika jela, bakababeka asechera, walipoweka katika jela, hekero bababegeta asechera. Biblia inasema hivi, Biblia watebaiga fika usiku wa manane, hekero yeigete butukogati, Paulo na Sila wakamwendea Mungu, Paulo na Sila bakamochira Nyasaye katika maombi, asa ogosaba, wakamwendea Jehova katika sifa, bakamoeba ko Nyasaye, wakamsifu Jehova, bakamobaka Yehova, wakamwambia Bwana, tuko hapa, bakabategea moneno na otura ndani ya hili gereza, imaya sechera hapa no otura, ni wewe pamoja nasi, naye amo naintwe, wakamtukuza Mungu, bakamuimokera Jehova, wakasahau kufunga midomo ya kina Paulo na Silas, bakeba gosheka emenwa ya Paulo na Sila, walifaulu kufunga mikono, bakanyara konyara gosuba amaboko, walifaulu kufunga miguu, bagasuba amaguru, lakini wakasahau kufunga midomo. kulende bakeba gososheka emenwa. Usiku wa manane, wakati wengine wote wamelala, Botuko katikati ya kero yo
maraire wakati walinzi wamesupaa, hekero abarendi batsusupaite wakati wamerara fofofo, hekero bararete chitoro chimbito. Inasema Paulo na Silas, Biblia yote abanga Paulo na Sila wakaenda kwa Jehova Mungu, bakagenda za Jehova Nyasaye, wakamwendea Jehova Mungu, bakamochera Jehova Nyasaye. Mungu akaweza kusikia, Nyasaye akanyara koiwa, na pamoja wale watu wa jela pia walisikia, nonye n'abantu bali basubira cyane memba iwete, wafungwa wengine wakasikia, n'abasibo bali bande bakaiwa. Biblia inasema kwamba Mungu akaanza kujibu. Biblia egotebanga Nyasaye agachaka koiraneria. Nataka niweze kuzungumza mambo matatu. Ganetego kwanira mangana atatu. Mungu ujibu maombi yetu kwa njia tatu. Nyasaye ito ikoiraneria masaba ito araga tatu. Biblia inasema hivi, Biblia wateba ila walipokuwa pale ndani wameomba na wamesifu Mungu, hekero bali mali abamusasibire Nyasaye nakumubakana kumusaba, Mungu akajibu kwa kutuma earthquake. Nyasaye akairaneria hasogotoma earthquake. Mungu utuma earthquake. Earthquake inaitwa namna gani kwa Kikisi? Nyasaye ndiye agotoma motengecho. Mungu anajibu kwa motengecho. Mungu anajibu kwa mtengecho. Biblia inasema kwamba Mungu aliposikia maombi ya kina Paulo na Silas, Biblia watebanga Nyasaye akere wete amasaba Paulo na Sila akajibu kwa tetemeko, akanyara koyoneria asokonyegeri wokonene. Biblia inasema the foundations of the prison, Biblia watebanga amaroso yechera ikatingika, akanyegeriwa, ikatingishwa, akanyegeriwa. Shera ilikuwa imeweza kutengenezwa vizuri, Echera nigo yarosiri boronge, ilikuwa imeundwa ikaundika. hero nigo yarosiri nebeka rosegeka. Hakuna jambazi amewahi kutoroka kutoka kwa jela hiyo. Ri omosubwa osiribusi ndiyo liyanyagotama kulwa sechere iyo. Lakini walipoomba, kurendekara basabete Jehova Mungu, Jehova Nyasaye anayeweza mambo yote, oyo konyara mangana onsi, anayebadilisha hali zetu, oyo wonchereri achiari chaitu, akaweza kusikia. herena konyara koiwa, Aliposikia hekere iwete akatingiza, akanyegeria, yani tetemeko, okonyegeriwa, foundation ikatingika. amarusa akanyegerigwa. Jana wa leo Homo basolero sijui ni foundation gani timanya timborosoki ambayo imeweza kukufunga, iya amaroboroso bwagosubire, ni foundation gani timanya timborosoki imeshikilia maisha yako, eyebwaterere tobogima bwawo, iwe ni foundation ya uchawi, neba oboroso bw'aborogi, iwe ni foundation ya uganga, ebe n'oboroso iwe ni bw'obunyanabi, foundation ya mambo ambayo haupati amani katika maisha yako, neba oburuso bw'amang'ana lyotalikonyora omone maso obogima iwe ni bwawo, foundation ya umaskini. ebe n'oboroso bw'obutaka. Wakati watu wa Mungu wameomba, Hekere abantu ba Yehova basabire, wakati kanisa imeomba, hekere kanisa yasabire, Mungu anaachilia tetemeko. omonene nigakobwata okokonyegeriwa. Tetemeko linafanya nini? Ikyo okonyoriwa kowokora Linatingiza, nigoro okonyegeria, hadi milango imefungwa. ase bisieri bisiekire, Fungua huwezi kufungua. ase keigoro gatari kigora, Tetemeko linatingiza, okonyegeriwa niwo okonyegeria, linapotingiza amang'ana ari atari konyegereka, milango inafunguka ebisieri nigo bikoigoka, kwa jina la Yesu wa ase Nazareti. rietwa la Yesu Nazareti. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Biblia inasema Biblia wateba Mungu akaachilia tetemeko, Nyasaye akabwata okokonyegeriwa, ikatingiza, ekanyegeria, na ilipotingiza, ekero yanyegereti, jambo la pili Mungu ujibu egento gia kabere Nyasaye akoiraneria, kufungua milango. ekero igoire ebisieri, Anajibu number 1 akoiraneria egetang'ani, kwa earthquake, ase okonyegeriwa konene. 2 Egia kabere anajibu kwa kufungua milango yote, igakoiraneria ase okoigora ebisieri byonsi, opening of all doors. igakoiraneria
bakoigora ebiseri byonsi milango yote inafunguka. ebiseri byonsi nigo bikoigoka Hakuna ombi litafanyika osaba nkoyokora korwe milango ikose kufunguka. ebiseri mbiba mbigoka Hakuna milango imefungwa. biseri biyo byasiekirwe Watu wa Mungu waombe. abantu ba Nyasaye basabe Kanisa imutafute Jehova. ekero bamulire Yehova Hata kama ni milango ya chuma, neba n'ebiseri hata kama by'ekicuuma ni laana za aina gani, neba n'okukoraganiwa kone kanisa wensi ikiomba ekanisa lazima ibasaba kila mlango wikakerenge esieri uweze kufunguka. kenyare koigoka Katika jina la Yesu, naserietera Yesu mchana wa leo obo basolero kila milango ibogosaba kera ebiseri kafunguke kwa jina la Yesu. ibokaserietera Yesu Ukatembee kwa uwezo wa Bwana utarasokonyara kwa Nyasaye katika jina la Yesu. naserietera Yesu Jambo la tatu nikimalizia, eliawatateng'ong'o kigokorera okay, milango inapofunguliwa ekera ebiseri bikoigorwa unapata ushindi, igokonyora obuwi unakuwa katika mambo ya Mungu, igokobasamaga Nyasaye unabarikiwa katika ndoa yako, wasosani wase nyoma yao unabarikiwa kibiashara, wasosani wase milango obonjolerya inafunguka ya masomo, ebiseri by'amasomo bikoigoka milango inafunguka ya katika maisha ya kiroho. ebiseri byakemukanigo bikoigoka Wakati imefunguka, ekera ebiseri bikoigoka uko na uwezo wa kutoka igore n'okuba na uko kwokosoka na uwezo wa kurudi, igore n'okuba na wokoirana unatawaliwa na Jehova ekiagera ekwa nigoirana katika Nyasaye jina la Yesu Kristo. aseretera Yesu Kristo Wakaomba Mungu akajibu kwa bagasaba Nyasaye akerera se wakaomba Mungu akafungua milango yote, bagasaba Nyasaye akigora ebiseri byonsi na walipoomba ekero basabete Biblia inasema kwamba vifungo vyote ebirego tabanga ebinyuli byonsi vile walivyofungwa navyo ebire basubiramo nabirabyo vikajifungua vikayesubora biro bibyo kwa jina la Yesu Kristo. aseretera Yesu Kristo Haleluya. Na haleluya watu wamefungwa abantu mbere basubire na wanadamu, nabwonya abantu kuna watu wamefungwa abantu mbere basubire hawezi kwenda mbali, tibakonyara kuna kogendare watu wamefungwa abantu mbere basubirwe watu wakaamini kwamba wamemalizana na wao. abantu baigende nga bakorane mbere barabo Kanisa inapoomba, akere kanisa gusaba hata kama watu wamefunga namna gani, nonya abantu basekire ncherere yonsi wako na uwezo kutembea mara nyingine, Nyasaye nawe atekinguru cyokora wako insema na yetu uwezo kufungua monene nano kuba na kuweka wokoigora huru wale ambao wamefungwa nabeke bari basubira aho basubire katika jina la Yesu. naseretera Yesu Na mtu wa Mungu asema amina. nomuntu Nyasaye atere Oh, amina haleluya. oh haleluya Vifungo vyote, ebinyuli byonsi kila every chain kereke nyuli ambayo ilikuwa imewafunga ekiabasibete ikajifungua kegesubora na wakaweza kuwa huru. barabo bakaba n'obusibole Haleluya. haleluya Kanisa inapoomba, ekere kanisa gosaba watakatifu wanapoomba, ekere abachano bagosaba wale ambao wamemwamini Kristo wanapoomba, bari bamwegere Kristo ekere bagosaba Mungu utenda mambo matatu kwa sasa. Nyasaye gakora mangana atata bono Mungu ulete tetemeko, Nyasaye gakora togotengechugwa kutingiza kile kimekushikilia, gonyegerika ebiri byonsi anatingiza byakobwatire kabisa na yumbiza onyegerika pisa binyegeri kwa byawo jina la Yesu Kristo. aseretera Yesu Kristo Mungu, wakati kanisa imeomba omuntu ekere kanisa yasabire na watakatifu wa Jehova wamemwita Mungu, lingana lichano lya Nyasaye bamurangire monene Mungu fungua milango yote, Nyasaye gakayora ebiseri byonsi milango yote, ebiseri byonsi milango yote ufunguka. ebiseri byonsi Ni ebikoigoka kwa sababu gani? nasengeto yaki Watakatifu wamemwita Mungu. abachoni ba Nyasaye bamurangire Nyasaye Hata Petero alipokuwa kwa jela nonyera kero tirarenga na setera kanisa ikaomba, ne kanisa gasaba Biblia inasema kwamba malaika akakuja akampiga pa, Biblia yotabanga omumalaika agachaka mukunasirire koliaye akamwambia valia, chukua koti lako twende. akamata ebibogo lyegoti yaho togende Alipochukua milango ikaanza kujifungua yenyewe. ekera bogonetie ebiseri bigasoka igoka byoka Kanisa inapoomba, ekere kanisa watakatifu wanapomtafuta Mungu, ekera abachano bakomorire Yehova milango ya kuzimu ebiseri bya kuzimu inasikia nguvu zinatingiza, nigo bikaiwa chinguru milango chikanyagalia ya waganga inasikia nguvu zikitingiza. ebiseri byanyanabanyanabyo Chochote bikanyagaliwa kimekushikilia lazima kiachilie kende lyonsikerieko bwatete kwa wikalieko bwatuke jina la Yesu wa Nazareti. aseretera Yesu Na Nazareti jambo la mwisho ambalo ilikuwa ni wakati
kanisa imeomba, kila kitu kimekufunga kinafunguliwa ama kinafunguka. Ekero ekanisa ya Nyasaye yasabire kirigionde gyonse kubwatirete nigoge gusuborwa. Na hiyo inawezekana katika mjana huu. Hiyo ni wewe konyarekana somo basobo. Hiyo inawezekana kwa jina la Yesu. Ege konyarekana seri ya Yesu. Inawezekana katika madhabahu ya Bwana. Niwe konyarekana sege sansimiro kwa Nyasaye. Inawezekana hapa. Niga ge konyarekana. Watu kufunguliwa. Abantu koigorerwa. Inawezekana hapa. Niwe konyarekana. Watu kupata nguvu mpya. Abantu konyora chinguru chinya. Inawezekana hapa. Niwe konyarekana. Watu kupata baraka za Jehova. Abantu konyora masesede ya Yehova. Jina la Yesu wa Nazareti. Asante Yesu wa Nazareti. Inawezekana. Inawezekana pale nje. Ndani hapa inawezekana. Mungu anaweza kutingiza. The foundation of corona. Ataitingiza. Ataachilia uponaji wake. Katika jina la Yesu. Hiyo inawezekana. Tuweze kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda mfupi. Tunaenda kuomba pamoja. Jina la Bwana litabarikiwa. Tusimame juu, praise and worship. Kuimba na baadaye tutaenda kuomba. Na jina la Bwana litainuliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Praise and worship tafadhali. Chukweni nafasi tafadhali. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise and worship tafadhali. Chukua nafasi. Oh, hallelujah. Glory to God. Glory to God. Amen.
Mwenyezi Mungu nakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu unayetingiza vile ambavyo vimetushikilia. Ebu na ukaweze kutingisha katika mjana wa leo. Kutana pamoja na maisha yetu, kutana pamoja na mioyo yetu, kutana pamoja na kila mmoja yule ambaye amefika katika nyumba yako. Napomkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anayeenda kutupeleka katika kipindi kingine, naomba Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi. Jina la Baba litukuzwe na lililo milele yote. Asante kwa sababu ya ugeni wetu ambao wamefika, wabariki. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Nataka tupige makofi tukinapomkaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Cornelius. Mwamba Cornelius. Mwamba Yesu ndiye mwamba. Amen. Mwamba Yesu ndiye mwamba. Mwamba imara ndiye Yesu. Mwamba Yesu ndiye mwamba. Hallelujah. Mwamba imara, mwamba Yesu ndiye mwamba. Haleluya, mwamba Yesu ndiye mwamba. Hallelujah. Let us raise our hands and say amen. Wacha tuinue mikono yetu na tuseme amina. If you are blessed in the house of the Lord, just raise your hand on here. Kama umebarikiwa kwa katika nyumba ya Bwana, bariki, inua mikono yako na ubariki. Amen. Na useme amina. Hallelujah. Are you blessed in the house of the Lord today? Umebarikiwa kwa nyumba ya Bwana katika siku ya leo. We want to thank God because of this wonderful day. Nataka tumshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya ajabu mno that the Lord has made, ambayo Mungu wetu ameifanya. And we must rejoice and be glad in it. Tufurahie na kusherehekea ndani yake. Want to thank God because our brothers who have come, our visitors. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya wageni wetu na ndugu zetu ambao wamefika. We are really honored today to be in the house of the Lord. Tumeheshimika siku ya leo kuwa katika nyumba ya Bwana. And as we continue, I want to share shortly the word of God. Vile tunavyoendelea, nataka kwa muda mchache nishiriki neno la Mungu. As also we welcome our brothers, our visitors, even to bless us also. Vile tutawakaribisha mandugu zetu ili wakaweze kutubariki tena. Let us raise our hands as we sing this short chorus. Tuinue mikono yetu tunapoimba wimbo huu kwa ufupi. The glory of the Lord come down in Jesus' name. Wacha utukufu wa Mungu kashuke katika jina la Yesu. Hallelujah. May the glory of the Lord come down. Amen. May the glory of the Lord come down. May the glory of the Lord from heaven come down. May the glory of the Lord come
mikono yako na mwambie Mungu sasa ukashuka. Mwambie Mungu shuka sasa. Tuko ushukani. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. We bless you. We love you, God. We honor you, God. We heal. We thank you for this wonderful moment. Tunakushukuru kwa wakati huu. We love you, Jehovah. Tunakupenda Jehova. As we gather today, vile tumekusanyika leo, as we shout unto you, vile tunapiga vigelegele kwako, as we praise you, God, vile tunakupa sifa Bwana. we thank you because you can come down and change us. Mungu naweza kushuka chini na kutubadilisha. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Father, in the name of the Lord. Baba, katika jina la Bwana. We want to thank you for your word. Tunakubariki kwa sababu ya neno lako. Thank you for each and every one of us. Tunakubariki kwa kila mmoja wetu. Thank you for this divine moment. Shukrani kwa wakati wa kiungu. I pray that as I gonna give this word, Mungu, ninapoenda kupeana neno hili, let your people be blessed. Wacha watu wako wakabarikiwe. Let them come out of this place and say we are touched. Wacha wakitoka sehemu hii waseme ya kwamba tumeguzwa. In Jesus name. Katika jina la Yesu. And everybody said amen. Kila mtu aseme amina. Hallelujah. Clap for the Lord. Pigia Yesu makofi. As you sit and wait from the Lord. Bila tunake tungojele kutoka kwa Bwana. Amen. Amen. I'm going to share with you from the book of 1 Chronicles. Naenda kushiriki nanyi kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Chapter 4 verse 9. Sura ya 4 mstari wa 9. I thank God because when I was coming, I found the man of God preaching about Paul and Silas. Nilifurahi nilipokuja, nilisikia mtumishi kumhusu Paulo na Sila. And as I came from home, I was meditating about the power of prayer. Vile nilivyoondoka kutoka kwangu, nilikuwa nikitafakari juu ya nguvu katika maombi. And I said that there is power in prayer. Na nikasema kuna nguvu katika maombi. How many of you believe that there is power in prayer? Ni wangapi wanaamini kwamba kuna nguvu katika maombi? When we pray, things change. Tunapoomba mambo hubadilika. When we pray, God comes down. Tunapoomba Mungu anashuka chini. The Bible says in the book of John chapter 15:7. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 15 mstari wa 7. If you abide in me, mkikaa ndani yangu, and my words abide in you, na maneno yangu yakae ndani yenu, then you will ask for whatever you may desire. Chochote mtakachoomba ambacho mtatamani, and it shall be given unto you. Na hicho kitapeanwa kwenu. Hallelujah. Hallelujah. Whatever you may desire from the Lord, chochote ambacho utahitaji kutoka kwa Mungu, God will give it unto you. Na Mungu atakutunukia wewe. Today, siku ya leo, in Jesus name. Katika jina la Yesu. And as we pray today, na vile tunapoomba leo, as Paul and Silas prayed that day, vile Paulo na Sila waliomba ile siku, and the foundation of prison was shaken, na mizingi ya gereza ikatingizwa, the Lord also is going to shake every kind of foundation, na Mungu anaenda kutingisha kila mizingi yote blocks our blessings, ambayo imezuia baraka zetu. So we are reading from the book of 1 Chronicles, tunasoma Mambo ya Nyakati ya Kwanza, chapter 4 verse 9. Sura ya 4 mstari ni wa 9. The Bible records, Biblia imeandika, Jabez was more honorable than his brothers, naye Yabeshi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, and his mother had named him Jabez, saying, na mamaye akamuita jina Yabeshi akisema, I gave birth to him in pain. ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Jabez cried out to God of Israel. Huyo Yabeshi akamulingana Mungu wa Israeli. Oh, that you may bless me, that you'll bless me and enlarge my territory. Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Let your hand be upon me. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami. And keep me from harm, so that I would be free from pain. And God granted his request. Nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. And everybody said amen. Na kila mmoja aseme amina. And God granted his request. Na Mungu aliweza kumtunukia ombi lake. Today I want to speak about changing anything by a word of prayer. Nataka kusungumuza kubadilisha kitu ama kitu chochote kwa ombi tu.
bringing a great revolution in your life by means of prayer. Kubadilisha ama kuleta mlipuko wa mabadiliko katika maisha yako kupitia maombi. You can give also these few scriptures a topic, the power of prayer. Tena unaweza kwa mistari michache unaweza sema ya kwamba nguvu katika maombi. Let me give you some of the things that you can be able to remember before I go deeper in this word. Wacha nikupe vitu vile unaweza kukumbuka kabla niingie kilindini la neno hili. This scripture records of a young man called Jabez. Biblia imeandika kijana mdogo jina lake ni Yabeshi. And he was given a name by the mother. Na jina hili alipewa na mamaye. According to African tradition, kulingana na desturi ya Waafrika, even the people, the Jews, hata na Wayahudi, normally the people who give names are fathers. Anayepeana jina ni baba. But we see here the mother is giving the name to this young man. Lakini tunaona hapa ni mama anayepeana kijana huyu jina. Now it seems that the mother either was single. Ni kumaanisha huyu mama alikuwa amejisimamia. Maybe the father died. Kwa njia nyingine baba alikuwa amekufa. The husband died. Ama bwanake alikuwa amekufa. Something must have happened. Kuna kitu kilifanyika that led the mother was responsible to give a name to this young man. Kilichomsababisha huyu mama kumtunukia huyu kijana jina. And mama gave the word Jabez in the condition that was surrounding that day. Huyu mama alimpa jina kulingana na hali ambayo ilikuwa imewazunguka siku ile. The mother was going through pain. Mama huyu alikuwa anapitia huzuni. She was going through troublesome moments. Alikuwa na wakati mgumu mno. And the name he gave this young man, na jina hili aliyemtunukia kijana huyu mdogo, it was a name that is accompanied with the situation that was going on. Ni jina ambalo liliashiria kwa maneno yale yalikuwa yamewazunguka. And I was reading, I came to realize that there is power in naming. Wakati nilipokuwa nasoma niligundua ya kwamba kuna nguvu katika kupeana jina. There are names that we are given that are root cause of our predicaments and problems that we are going through. Kuna majina tuliyoyapewa ambayo ni chanzo ya shida ama dhoruba yoyote tunayopitia katika maisha. According to Kisii tradition, kulingana na desturi ya Wakisii, if somebody dies, mtu akifa and a baby is about to be born, na mtoto yu karibu kuzaliwa, they say automatically call this baby the name of the one who has been the one who has deceased. Watasema hivi, pea huyu mtoto jina kwa jina wa yule ambaye amekufa. Normally the character of that man or that woman can resemble the one this young baby when she grows or when he grows. Tabia ya mtu yule ambaye alikufa inaweza kumwingia huyu mtoto anapoendelea kukua. And that is what we see in the life of this young man. Haya ndiyo tunayaona katika maisha kijana huyu. When Jabez grew, wakati Yabeshi alikuwa, he discovered that the name he was given, alikumbuka ama aligundua jina alipewa, must be the root cause of the predicaments and what he was going through. Imekuwa ni chanzo ama mwanzo wa shida ama dhoruba anazopitia katika maisha. He decided to change the situation. Yeye aliamua kubadilisha hali. He did not go to kill himself. Yeye hakwenda kujitia kitanzi. He said my situation can change. Alisema hali yangu itabadilika. He believed in God. Alijinua kwa Mungu. And that is why he went before God and asked God 4 things. Ndiposa akaenda mbele za Mungu akauliza vitu vine. He was honorable but he had problems. Alikuwa na heshima lakini alikuwa na shida tupu. He was unique from his brothers and sisters but he had problems. Alikuwa tofauti kutokana na nduguze lakini alikuwa na shida nyingi. But he knew that there is God who can change his life. Lakini akagundua ya kwamba kuna Mungu anaweza badilisha hali zake. There is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Jabez went to the Lord and said, Yabeshi akamwendea Mungu akasema, oh God, that you may bless me. Mungu na ukanibariki. Now, there is nobody in this
church in this service today who doesn't want God to bless him or her. Hakuna mtu ambaye amehudhuria mkutano wa leo na anasema ya kwamba Mungu asimbariki. How many of you are saying that God bless me today in Jesus name? Ni wangapi kwa mkutano wanasema Mungu nibariki siku ya leo? Raise your hand and say amen. Inua mkono na useme amen. God is about to bless you. Mungu yuko katika harakati ya kukubariki. You must take a step of calling upon him. Ili lazima ukachukue hatua ya kumwita yeye. What you desire from the Lord. Na ukaweze kuwa na tumaini na lile ambalo unataka kutoka kwa Mungu. Jabez composed himself and said, "Oh God, that you may bless me." Yabeshi alisimama kidete akasema, Bwana na ukanibariki. And that you may expand my territory. Na akamwambia ya kwamba na ukapanue mipaka yangu. And I said that your hand should be upon me. Na akasema ya kwamba mkono wako na ukawe juu yangu. So that I can be free from pain. Ili nikaweze kuwa na huru kutokana na huzuni. Four requests that Jabez gave to the Lord. Hilo ndilo ombi 4 ambalo Yabeshi aliomba Mungu. Number 1, that you may bless me. Kitu cha kwanza ukanibariki. Number 2, that you may expand my territory. Na ya pili ukapanue mipaka yangu. Number 3, that your hand should be upon me. Na kingine mkono wako ukawe juu yangu. And number 3, that I may be free from pain. Na cha tatu na nikatoke katika huzuni. Before I leave this pulpit, kabla ninge katika madhabahu haya, I want to speak about when the hand of God is upon you. Nataka nizungumze ya kwamba wakati mkono wa Mungu uko juu yako. When you call God that his hand shall be upon you. Wacha ukaombe ya kwamba mkono wa Mungu ukawe juu yako. Men in the Bible, kuna watu katika Biblia who asked God to walk with them. ambao walimuuliza Mungu akatembea pamoja na wao. They walked with God, they did wonders. Wakati Enoku alitembea na Mungu, maajabu yalitendeka. The hand of the Lord is with you. Wakati mkono wa Mungu uko pamoja nawe, you will pass through pain and yet you will not be consumed. Unaweza pita katikati ya mazito magumu lakini hutamezwa. One of the men who went through hardship is a young man called Joseph. Kuna kijana mdogo ambaye anaitwa Yusufu aliyepitia changamoto. The hand of the Lord was upon him. Mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye. He trusted in the Lord. Yeye alikuwa anamtumainia Bwana. In prison he trusted God. Katika gereza alimtumainia Bwana. The brothers wanted to kill him, he trusted upon the Lord. Wakati ndugu zake walikuwa wanataka kumuua, alimtumaini Mungu. When he was sold to far country, he was with the Lord. Wakati alipokuwa mbali na nchi yao, alikuwa anamtumainia Mungu. A time came, wakati ulipofika, because the hand of the Lord was upon him, kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye, aliweza kuinuliwa to become the prime minister. Ili kuwa prime minister. Even sometimes come to rescue his brothers. Na yeye wakati mwingine aliweza kuwaokoa ndugu zake, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. I want to ask you, leo nataka nikuulize, Jabez was a man like us. Yabeshi alikuwa ni mtu kama sisi. You can be going through hardship today. Unaweza kunapitia huzuni ama machungu leo. Given a one way how we can get out of our predicaments. Tumepewa tu njia moja kutoka ndani ya shida. That is calling upon the Lord. Na hiyo tu ni kumuita Bwana. The book of Jeremiah 33:3. Biblia katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. The Bible says, "Call unto me." Biblia inasema niiteni ninyi. I will answer you. Na mimi nitawajibu. I will show you greater and unsearchable things. Nitawaonyesha makuu yasiyotafakari. You do not know. Haya ambayo hamjawahi kutafakari ama mjui. Tunapomwita katika Bwana, that was spoken to us, kile ambacho kibaya kilinenwa kinyume chetu, whatever curse that was released to us, kile laana ambayo iliachiliwa kuja kwetu, whosoever who spoke something that will hinder us from accessing our destiny, yeyote ambaye aliweka kizuizi tusiweze kufikia hatima yetu, by prayer we can eliminate it in Jesus name. Katika maombi tutaiondoa katika jina la Yesu. Raise your hands and say amen. Inua mkono wako na useme amina. Eliminate anything that is blocking us by prayer. Chochote ambacho kinatuzuia, lakini katika maombi, like the way Jabez did. Vile Yabeshi aliweza kufanya. Hallelujah. Hallelujah. Like the way Jabez did. Vile Yabeshi aliweza kufanya. There is a man who could have died. Kuna mtu mwingine angekufa. His name is Daniel. Jina lake ni Danieli. The Bible says, if you read in the book of Daniel 3:10, unaposoma kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 10, the enemies assembled and say, we were going to kill this man. Maadui
wakakusanyika wakasema tunaenda kumuua huyu mtu. What we are going to do is to throw him in the den of lions. Na kitu ambacho tunaenda kufanya ni kumrusha ndani la tundu la simba. After trying to see what they can be able to use against him, kile ambacho walitafuta ili wakakitumia kinyume chake, they found nothing. Hawakupata chochote Until they said we can find a mistake through the way he worships God. Sasa kwa njia ambayo tunaweza pata yeye katika shida ni vile yeye anamwabudu Mungu. Because the man trusted in God. Na ni kwa sababu mtu huyo alimtumainia Bwana. They prepared and accused him, and at the end of the day they threw him in the den of lions. Waliweza kumtukana, waliweza kupanga na mwishowe wakamrusha ndani la tundu la simba. And the man of God was able to realize even before he was thrown there. Na mtu wa Mungu aliweza kugundua hata kabla hajarushwa ndani. So he made prayers to the Lord 3 times a day. Yeye alikuwa anafanya maombi mbele za Mungu mara 3 kwa siku. He woke up in the morning and prayed. Alikuwa anaamka asubuhi anaomba. And spoke and prayed against the spirit of death. Yeye akaomba kinyume na mapepo ya kifo. He said, God, rescue me from what they have planned. Akasema Mungu niokoe kwa lile ambalo wamepanga. He was able to pray. Yeye aliweza kuomba. Even in times like this. Kwa wakati kama huu. He prayed and came against every spirit of destroying his life. Yeye aliomba kinyume na kila roho ambayo ilikuwa inaharibu mwili wake. He even prayed at night or in the evening. Yeye alikuwa anaomba hata usiku wa majioni. The Bible says when they caught him praying, wakati walipompata akiomba, they took him and thrown him there. Na wakamchukua wakamrusha ndani. God was with him. Lakini Mungu alikuwa pamoja naye. He stood with this man. Alisimama na mtu huyu. In the den of lions. Katika tundu la simba. He was able to wait until morning. Yeye aliweza kungojelea hadi asubuhi. The lion did not devour him. Simba hawakuweza kumdhuru. Because the power of God was with him. Kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa pamoja naye. When he was okay. Wakati walipompata akiwa sawa. When he was okay, he prayed. Wakati alipokuwa sawa akaomba. God stood on his side. Mungu akasimama katika sehemu yake. The king came and asked Daniel. Na asubuhi na mapema mfalme akaja akauliza Danieli, did God you serve rescue you? Je, Mungu unayemtumikia aliweza kukunusuru? He said yes sir. Danieli akasema ndiyo sir. So I had nothing with you. Akasema mimi sikuwa na chochote nawe. No mistake. Sikuwa na shida yoyote. He sent his angels and surrounded me. Alituma malaika wake wakanizunguka. Today alive and serving the Lord. Na yeye akamwambia kwamba nitaenda kutumikia Mungu. The man of God was rescued. Na kutoka na hiyo siku mtu wa Mungu aliweza kuokolewa. Prayers he made in the beginning. Kwa sababu ya maombi aliyokuwa anafanya hapo mwanzo. God is able to rescue us even from death. Hata sasa Mungu anaweza kutuokoa kutokana na kifo. We pray day after day. Tunapoomba siku baada ya siku. That is sent against us. Ile kitu kilichotumwa kinyume chetu. There's diseases that are going around. Hata magonjwa yanayoendelea kukua. Even those that are coming through the way we breathe. Na yale yanayokuja bila tunavyohema. Rescue us. Mungu atatuokoa. Today I speak unto you. Leo ninakuzungumzia. By prayer. Kwa maombi. May God rescue you. Wacha Mungu akakuokoe. Every danger. Katika shida yoyote. Anything sent against you. Kutokana kitu chochote ambacho kimekuja kinyume chako. Mungu atasimama na wewe vile unavyoomba. Let everything change around you. Wacha kila kitu kikabadilike katika maisha yako. And God was able to hear. Yabeshi aliomba na Mungu akaweza kusikia. He also said, God expand my territory. Na akaomba ya kwamba Mungu akaweza kupawanua mipaka yangu. He meant I want to succeed in life. Akasema ninataka nifanikiwe katika maisha. I want anything that I touch shall become fruitful. Kichochote nitakachoguza ama fanya kitakuwa kinazaa matunda. Na Mungu aliweza kumsikia. Licha jinsi alipewa jina. Hallelujah. Hallelujah. Wacha tuine mikono yetu tuseme amina. Hallelujah. Hallelujah. Another man that God was able to stand with. Na mtu mwingine ambaye Mungu angeweza kusimama naye. In times of trouble. Wakati wa shida. In times of trouble. Wakati wa shida.
And the children of Israel, when Naaman wanted to kill them. Wakati wana wa Israeli, Naamani alikuwa anataka kuwaua. Naaman wanted to destroy the Jews. Haamani alikuwa anataka kuwamaliza Wayahudi. The book of Esther 4:4. Katika kitabu cha Esteri 4:4. They went and fasted for 3 days. Walienda wakafunga kwa siku 4. Siku 3. And they destroyed the spirit that was going to kill them. Wakaharibu yule roho ambaye angeenda kuwamaliza. Esther mobilized the people to go and fast. Mordekai aliwakusanya watu wakaenda kuomba. Esther mobilized the people to go and fast. Esteri aliweza kuwakusanya watu wakaenda kuomba. Because she had known what was against them. Kwa sababu yeye alikuwa anajua kile ambacho kilikuwa nyuma chao. By prayer, katika maombi, God changed the things. Mungu alibadilisha vitu. The one who was planning to kill them, yule ambaye alikuwa anapanga kuwaua, instead he was killed. Ni yeye aliweza kuuawa. The children of God prayed. Kwa sababu watoto wa Mungu waliweza kuomba. Power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Hallelujah. Hallelujah. Let us raise our hands and say amen. Inua mikono yako na useme amina. Whatever that is meant against you today, kichochote ambacho kinaenda kinyume chako leo, we are going to speak against it. Katika maombi tunaenda kusema kinyume chake. Anybody who took your name and speak access unto it, yoyote aliyechukua jina lako akazungumza rana, you will never succeed. Akasema ya kwamba utafanikiwa. Said you will never flourish. Akasema ya kwamba hautaendelea. Said you will never make it in life. Akasema ya kwamba hautaweza katika maisha. Today by power, leo katika nguvu, by prayer, katika maombi, let God change your destiny. Wacha Mungu akabadilisha hatima yako. Let God bless you today. Wacha Mungu akakubariki leo. Let God lift you up today. Wacha Mungu akakuinue leo. Let God begin to shine on your way. Wacha Mungu akaangaze katika njia zako. Katika jina la Yesu. Leo as we pray, vile tunavyoenda kuomba, vile Yabesha aliomba, God bless you. Wacha Mungu akakubariki. Amesikia kilio chako. In the book of Luke chapter 18:35. Katika kitabu cha Luka mtakatifu 13:35. Kuna mtu ambaye anaitwa Bartimayo shouted to the Lord and said, alipiga sauti kwa Yesu akisema, Jesus, son of the Most High God, Yesu mwana wa Daudi, have mercy on me. Unionee huruma. Jesus was able to stand. Yesu aliweza kusimama. He was able to stop. Yeye aliweza kusimama. Na akageuka akamtazama mtu. Akamuuliza Bartimayo, unataka nini nikufanyie nini? Biblia inasema Bartimayo alisema, ninataka nione. Na Yesu akasema, pokea kuona kwako. Na leo upofu umetoka kwako. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Don't keep quiet. Usinyamaze. Shout for the Lord. Piga kelele kwa Mungu. Piga kelele kwa Bwana. Na useme, Jesus, son of the Most High God, Yesu mwana wa Mungu aliye juu, unionee huruma. The Lord shall heal you. Na Mungu atakuponya. Raise up your hand and say amen. Na inua mkono sema amina. Your prayer can be answered. Ombi lako litajibiwa. Today. Hivi leo. As we call upon the name of God. Bila tunapoita katika jina la Bwana. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. Let us rise up as we pray. Tuinuke kwa miguu yetu tunapoomba. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. Rise up by your 2 feet. Inuka kwa miguu yako miwili. Raise up your hands. Inua mikono yako miwili juu. And say the way you had the cries of Jabez. Na ukaseme vile Yabeshi aliweza kulilia Mungu. May you hear me today. Umwambie Mungu nisikize leo. May you hear my life today. Sikia maisha yangu leo. May you change me today. Nibadilishe leo. May you bless me today. Nibariki leo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Just raise up your hands. Inua mikono yako miwili. Father, I want to thank you. Baba, nataka kukushukuru. I want to thank you for the word I've led today. Nataka kukushukuru kwa neno ambalo limenena leo. I want to thank you for the people listening to me. Nataka kukushukuru kwa watu wamesikiza leo. From those who are far end. Hata wale ambao wako mbali zaidi. Those who are listening through this media. Hata wale ambao wanasikiza kupitia kwa media. Those who have problems today. Hata wale wako na shida leo. Those who are going through predicaments. Wale
wote wanaopitia huzuni za maisha, wale ni wagonjwa katika mahospitali, Baba nimenyosha mkono wangu leo katika jina la Bwana. Sasa badilisha machungu yao kwa wakaweza kuwa na furaha. Tubadilisha mateso yao ili wakaweza kuwa na uhuru wao katika jina la Yesu. Wewe uliweza kusikia kilio cha Yabeshi, ulimsikia mtu wako Danieli, ulimsikia mtu kibofu, utasikia kilio chetu leo kutoka kanisa la Nyamataro. Baba, utafunja chochote kila ambacho kiliweza kuwa kinyume na mtu huyu, kila ambacho kilinenwa kinyume chake, kila laana iliyorushwa kinyume katika familia yake. Ninaomba leo wacha ukabadilisha hali leo. Inua watu wako, wacha ukalinda watoto wako, wacha Mungu ukabadilisha majina yao. Chochote wanachoweza kufanya katika jina la Yesu, nimezungumza kwa watoto wao, katika biashara zao, katika familia zao. Sikiza kilio chao. Wale ambao hawana chochote cha kula leo, Bwana ni wewe unayepeana kwao. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unaweza kusimama pamoja na wao kwa maombi siku ya leo. Wacha maisha yao yakabadilike. Wewe ni Mungu, tunakuabudu na tunakupa sifa. Wewe umetuweka pamoja, ni katika jina la Yesu. Na watu wa Mungu waseme amina. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Hakika Yesu chikobi. Inua mikono yako, pia Yesu makofi mazuri. Wapi vilelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Inua mikono yako. Raise your hand this way. Inua mikono yako njia hii katika jina la Yesu. Somebody sang from Nigeria. Mtu akaimba kutoka Nigeria, my God is good, oh. ya kwamba Mungu wangu ni mzuri. Can we sing 2 stanzas of this song just while I divine man of God? Wacha tuimbe vifungo viwili ya wimbo huu. God bless you. Keep on this in Jesus name. Katika jina la Yesu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. God will bless you. Just raise up your hand this way. Inua mikono yako njia hii. This way, clap for the Lord. Piga Yesu makofi mazuri. Clap for the Lord. Piga Yesu makofi mazuri. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Clap for the Lord. Clap for the Lord. Piga Yesu makofi mazuri. In Jesus name. Katika jina la Yesu. In Jesus name. I want to keep. Oh, just clap for the Lord this way. Piga Yesu makofi kwa njia hii. Yeah.
can have a seat. Unaweza kuketi. Our God is gracious. Mungu wetu ni mzuri. Our God is good. Mungu wetu ni mzuri. He remains God all the time. Anabaki Mungu nyakati zote. I want to welcome our visitors to Nyamataro PAG Church. Nataka niwakaribisha wageni wetu katika kanisa la Nyamataro PAG Church. Feel in the feet of the Lord. Jihisi katika miguu ya Bwana. Welcome to Nyamataro. Karibu katika Nyamataro. At this point, I want to welcome our sister Jacqueline. Kwa wakati huu nataka nimkaribishe dada yetu Jacqueline, who will bring our visitors such that we can get to know them. ili atulete wageni tukaweze kuwajua. Welcome Sister Jackie, who is the church secretary. Karibu Jackie ambaye ni katibu wa kanisa. Welcome. Karibu sana. Thank you, Deacon. Praise God. Asante Shamasi. Praise God, Alan. Bwana Yesu asifiwe tena. I'm very happy this morning. Niko na furaha asubuhi ya leo. I thank God, all the glory is His. Na mshukuru Mungu na utukufu ni wake. He has allowed us to enjoy this day and give thanks to Him. Ameturuhusu tukafurahie siku ya leo na tukaweza kumrudishia shukrani. I want to thank Him because He has been so faithful the whole of this week. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kwa wiki mzima. And He has really been of His great love has made these wonderful faces here to come all the way from US to Kenya. Amefanya kwa sababu ya ukuu wake, amefanya nyuso hizi kutoka Amerikani mpaka hapa Kenya. They are here because of our widows and orphans. Wako hapa kwa ajili ya mayatima na wachane. And they have really done a great job for the days they have been here. Wamefanya kazi ya ajabu kwa siku ambazo wamekuwa hapa. And today we said we have to come to Nyamataro. Na leo tulisema tuliona ni vizuri tukakuja hapa Nyamataro. And say hi to the people of Nyamataro and share the love of God. Tuweza kuwasalimu watu wa Nyamataro na tukaweza kushiriki upendo wa Bwana. And we want to thank God because He has allowed us to fellowship together when the churches are closed. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha ili tukaweza kushiriki pamoja wakati makanisa yamefungwa. It is because of His favor. Ni kwa sababu ya kipaji chake. At this point, I want to bring my brother here. He's a wonderful brother. Nataka nimlete ndugu ambaye ni ndugu wa ajabu mno. He's a brother from another mother. Ni ndugu kutoka kwa mama mwingine. We have been working together for some good years. Tumekuwa tukifanya pamoja kwa miaka mizuri. And I always call him my mentor. Namuita yeye ni mkufunzi wangu. So ukiona ninaendelea vizuri, kuna mahali ninaangalia, ninajua ninaenda hivi. When you see me going this way, you know that there is a place I had begun from. So welcome my brother Isaac. Please you greet us. Karibu ndugu Isaac na ukaweze kutusalimu. Thank you. Shukrani. Amen. Praise God again. Amen. First I want to give my thanks to Pastor Kwanza nataka kupeana shukrani zangu kwa mchungaji and the leadership of this church uongozi wa kanisa hili for allowing us to come and fellowship together. kuturuhusu tukaje tukaweza kushiriki pamoja. My name is Isaac Mzee. Jina langu ni Isaac Mzee. But above all, I'm saved and Christ Jesus is my savior. Zaidi ya yote nimeokoka, Kristo ni mwokozi katika maisha yangu. I was just wondering because we, as Jacqueline has said, we are here to serve the widows and orphans. Nilistajabu wakati tuko hapa kuwahudumia mayatima na wachane vile Jackie amesema. We all go to churches either on Sundays or Saturdays. Naendanga kanisani iwe Jumapili ama Jumamosi. And I was just wondering, will I be missing this opportunity to be in church on Sunday? Nilikuwa nastajabu sana nitaweza kukosa fursa hii siku ya Jumapili. But it's a different thing because as you all know, the Bible also says that the pure religion is the religion that serves widows and orphans.
Ila tunajua Biblia inasema ya kwamba religion ni ile ya kuwatumikia mayatima na wachane. But it also says that it is good when brothers come together, where one or two are gathered together in his name. Kwa mahala wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya neno lake, I will be there. atakuwa hapo. We are gathered here, Tumekusanyika hapa, and that means the Lord is here. maanisha Bwana yu hapa. So I'm actually blessed twice. Kwa hivyo leo nimebarikiwa mara mbili. Because yesterday we are serving the widows and orphans, Maana jana tuliweza kuwahudumia mayatima na wachane, and today we can gather here and be blessed together and just fellowship together. na leo tumekusanyika hapa ili tukaweze kushiriki pamoja. So thank you so much, church. I mean the leadership and pastor of this church, Shukrani kwa uongozi na mchungaji wa kanisa hili for allowing us to be here today. kuturuhusu kuwa hapa siku ya leo. If you don't mind, I can go ahead and introduce the team that is ahead here. It's before you. Mtaniruhusu sasa nikaweze kuwatambulisha wageni ambao wako mbele yenu. I don't know if I'm allowed. Sijui kama nimeruhusiwa. Okay, so I'm going to ask my team to come one by one. Naenda kuuliza kikundi changu wacha mmoja kwa mmoja. And this team that you're seeing here is coming from the US. Kundi hili mnaloona hapa linatoka US. All of them. Wote. And they are here to serve the widows and orphans in our midst. Wako hapa kuwashughulikia mayatima na wachane walio katikati yetu. They work under an umbrella that Jacqueline and I serve that is known as HEART. Wanafanya chini ya umbrella ambayo Jack anafanya pamoja na mimi. Inaitwa HEART. Inaitwa moyo. Asante. Okay. So what I'm going to do is I'm going to ask the leadership to come, and the leader is John Johnson. Naenda kuuliza kiongozi ambaye ni John Johnson. Please John Johnson come. I've said your name, but you'll have to repeat the name again, maybe in an American accent. Utakurudia jina. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise him again. And my name is John Johnson. Jina langu ni John Johnson. And I have been to Kenya a few times before. Nimekuwa hapa Kenya kwa muda mchache. And I love worshiping with you. Nimependezwa kushiriki pamoja nanyi. Whether the US or Kenya, we serve the same God. Kenya na US tunamtumikia Mungu mmoja. All the praise goes to Jesus. Utukufu wote na mwendea Yesu. And thank you for having us. Na nawashukuru kwa kutualika hapa. Okay, I'll invite up the next. I'll just go down the line. Wacha sasa nikafuate mfringo huu. Bwana asifiwe. Amen. My name is Adam Hutchinson. Jina lake jinsi amesema. I'm part of the Heart team here, and I'm glad to be here and serving. Nimefurahi kuna kuwa na kundi hili ili kutumika. Should I bring up the next person? Okay, Parker, come on up. And Jack and Megan. This is my family that came Hii with ndio us. familia yangu iko pamoja nasi. My son Parker. Hi everyone, my name is Parker Hutchinson. Hi everyone, I'm Jack. Good morning, my name is Pastor Megan. Asante. Good morning. My name is John Hull. Jina langu ni John Hull. I'm from California with these folks. Ninatoka California pamoja na hao. I have a wife and 4 children at home. Niko na mwanamke na watoto nyumbani. Who are also praying for our team and praying for all of you. Tunawaombea ninyi wote. Bwana asifiwe. Amen. My name is Sergio Velati. I come from Los Angeles, California. Jina langu ni jinsi hiyo, ninatoka California. And I am beyond honored to be here with you today. Thank you. Leo niko na furaha kuwa pamoja nanyi. Shukrani.
David Forbes, and this is my wife. Jina langu ni Daudi na huyu ni mke wangu Jenny. Jane. And this is my second trip to your country. Hii ni kutembea kwangu mara ya pili katika nchi yenu. And I feel very honored and privileged. Nimefurahi na serving the Lord. kumtumikia Mungu. And just honoring the widows and orphans and helping them out in kuwashughulikia mayatima na wachane through our organization. Katika kundi hili. Hi, my name is Jenny Forbes. This is my third time to Kenya. And Jina langu ni Jen. Hii ni mara yangu ya 3 kufika hapa Kenya. And I'm just honored to be here, and we love coming to worship with you. Nimeheshimika kwa mahali hapa, nimekuja kuabudu pamoja nanyi. Asante sana. Asante. Thank you. Good morning. Habari asubuhi. My name is Judy Berzasi. Jina langu ni Judy Berzasi. I have the pleasure of being with you this morning. Nimekuwa na furaha kwa pamoja nanyi asubuhi ya leo. My first time to Kenya working with Heart was in June 2012. Mara yangu ya kwanza kufika hapa Kenya ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka wa 2012. And this is my fourth time working with them. Hii ni mara yangu ya 4 ya kufanya kazi pamoja na wao. And God has given me a love for the Kenyan people here. Mungu amenitunukia kibali cha kuwapenda wa Kenya na kuwa pamoja nanyi. So I'm very happy to be here with you this morning. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo. Thank you. Shukrani. Good morning, everybody. Habari asubuhi kila mmoja. Thank you so much for welcoming us this morning. Asanteni sana kwa kutukaribisha asubuhi ya leo. I'm so happy to be in Kenya and to be in Kisii. This is my third time in your country. Nimefurahi kuwa hapa Kenya na kuwa hapa Kisii. Ni mara yangu ya 3 kuwa katika nchi yenu. My name is Ashley and I am from California. Jina langu ni Ashley na natoka California. And I have brought 3 amazing interns that I'm going to be introducing to you, and I'll let them each say their names. Niko na madam? Oh, I have 3 interns that I will introduce. Kuna vitu vitatu naenda kufanya. Wanafunzi watatu. So I will let them introduce themselves. Nataka wakaweza kujitambulisha Asante wenyewe. sana. Asanteni sana. Good morning. Habari asubuhi. Thank you so much for welcoming us to your church. Asanteni sana kwa kutukaribisha katika kanisa lenu. This is my first time to Kenya and I'm so excited to be here working with Heart for the summer. Ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa Kenya na nimefurahi kuwa katika ibada yenu. Asante sana. Asante sana. Oh. My name is Lily. Jina langu ni Greg. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. My name is Jackson. It's my first time in Kenya and I'm just really happy to be here. Ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa Kenya na nimefurahia kuwa hapa. Asante sana. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Habari asubuhi. Mzuri. Jina langu ni Chloe. Mimi ni 19. Jackson ni kaka yangu. Nimefurahi kukua hapa leo. I just feel very Amen. Amefurahi sana kuwa hapa. I'm very blessed to be here. Nimebarikiwa kuwa hapa. This is my first time to Kenya. Hii ni mara yangu ya kwanza kuingia Kenya. And I definitely want to come back again. Na ninatumai ya kwamba nitarudi tena. Mungu akubariki. Mungu awabariki. Amen. Asante sana. So this is the team and it's a very strong team as you've seen. Ili ni kundi na ni kundi la ajabu mmeliona. The Lord is amazing and as he continue to use them immensely. Mungu ni wa ajabu na ninatumai ataendelea kuwatumia zaidi mno. And so we are so grateful to be here today. Kwa hivyo tumefurahi kuwa hapa siku ya leo.
I'm going to give back to mchungaji ama Jacqueline. Naenda kupeana kipaza sauti kwa mchungaji ama Jacqueline. Blessed assurance. I've been asked again to introduce the team that we had two people that we had planned, 3 or 2, but yes, so that are going to share a little bit for us, with us. So I'm going to welcome them. This is John. Please welcome. Yes, John and Judy. So let's seems like I'm grabbing your job, eh? Did you want us to start? Were you going to say anything more? Or you want us to start? Okay. Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord. We are here this morning, and I just wanted to tell you a little bit about Heart and why we came. Kwa hapa leo asubuhi na nilitaka kuwajulisha kidogo kuhusu Heart na yale ambayo tunayafanya. And Heart is an organization that began 20 years ago Heart ni kundi ambalo lilianzishwa miaka 20 iliyopita by a woman from California na mwanamke mmoja kutoka kule California who God had placed on her heart a burden for the people of Africa. ambaye Mungu alikuwa amemtunukia ile kipawa cha kuweza kuwatumikia watu wa Afrika. And so she set up an organization here in Kenya Hivyo yule mama akaweza kuanzisha ile shirika hapa Kenya, ministering to the widows and orphans. shirika ambalo linawatumikia wale wa mama na wale ambao ni wajane na mayatima. And the two main programs that they have are ministering to widows with HIV who have children and no husband, Na hili shirika la Heart linatumikia wajane na watoto ambao ni mayatima, sana sana wale wajane ambao wanawatunza watoto. and they also have 2 programs to keep children in school by providing uniforms and other resources. Na pia katika hili shirika kuna upande mwingine ama department nyingine ambayo inatumikia watoto kwenda shuleni. So you might ask why we come here from America, Labda unaweza kuwa unajiuliza kwa nini sisi huwa tunakuja hapa kutoka Marekani. and I believe the simple answer is that God puts us on our heart to do so. Lakini jibu ambalo liko rahisi ni kwamba ni mzigo ambao Mungu ameweka katika mioyo yetu, And we have no choice but to answer that call. lakini sisi hatuna lingine bali kujibu huo mwito. And John Johnson, our leader, John Johnson ambaye ni kiongozi wetu, he was being a little shy earlier alikuwa na wasiwasi kidogo hapo mapema when he said he's been here a few times. wakati aliposema kwamba amekuwa hapa kwa muda kwa mara chache. This is actually the 13th team he's led to Kenya. Hii ni kikundi cha 13 yeye John Johnson ameweza kuongoza kuja Kenya To work together with Heart. ili kuja kufanya kazi pamoja na Heart. So at this time, I'm going to turn it over to John. He's prepared a word for us this morning. Kwa nafasi hii naenda kumwalika John ama Yohana ambaye ameweza kujitayarisha kwa neno siku ya leo. And then when he's done, I'll be sharing my testimony. Na wakati atakapokuwa amemaliza basi na mimi nitarudi hapa kutoa ushuhuda wangu. Asante sana. Asanteni, thank you so much.
again. Habari zenu tena. Thank you, Judy. And thank you, Pastor, for allowing us to speak and trusting us with the Lord's word to your congregation. Asante sana mchungaji kwa kutukaribisha na kutuwezesha sisi kuweza kusimama mbele yenu. I am truly honored to be here, and this is one of the most special things I've ever had the opportunity to do. Hii nimefurahi sana kuwa hapa na kwangu ni maalum sana kuweza kusimama mbele yenu siku ya leo. And I wish I spoke Swahili. Na anasema kwamba anatamani angekuwa anaweza kuzungumza Kiswahili. Isaac and Jackie asked me to share a word this morning, and I wanted to tell you about something I was learning on the airplane ride over here. Tulikuwa tumemuomba kwamba aje aweze kushiriki neno na sisi, na atashiriki neno ambalo amekuwa akijifunza, alikuwa akijifunza akiwa katika ndege kuja hapa. On the way over here, I was learning about who our God is. Nilipokuwa katika ndege nikisafiri kuja hapa, nilikuwa najifunza ama najiuliza Mungu wetu ni nani? I believe it's important to know who he is, because without him we are nothing. Naamini kwamba ni vizuri tujue Mungu wetu ni nani, kwa sababu bila yeye sisi ni bure. Jesus speaks to his disciples very early in his ministry. Yesu anazungumzia wale wanafunzi wake mapema sana katika hii Injili. In the book of Matthew chapter 6, katika kitabu cha Matthew 6, he teaches them how to pray. Anawafundisha jinsi ya kuomba. This has been said to be one of the most powerful words that Jesus ever speaks, because he teaches us how to address our Lord. Haya ni maneno ambayo yamechukuliwa kwa muhimu sana, anaonyesha jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alichukuliwa kwa makini, kwa sababu inafundisha jinsi ya kuhusiana na yeye. We call this the Lord's Prayer. Tunaita hii ni neno la Mungu. Matthew chapter 6 verse 9. Mathayo 6:9 says, "Our Father in heaven." Nasema kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Holy is your name. Jina lako litukuzwe. Your kingdom come. Ufalme wako uje. Your will be done. Na mapenzi yako yaweze kutimika. On earth as it is in heaven. Hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Give us this day our daily bread. Tupe siku ya leo mkate wetu wa siku. And forgive us our debts. Na utusamehe makosa yetu. As we forgive our debtors. Kama sisi ambavyo tunavyosamehe wanaotukosea. Lead us not into temptation. Lakini usitutie majaribuni. But deliver us from evil. Lakini utuokoe kwa yule muovu. I'm going to talk just about the first thing he says. Nataka kuzungumzia kile kitu cha kwanza alichosema Yesu kuhusu maombi haya. The Bible is so rich that it only takes a few words and we can learn so much. Biblia imejaa mengi sana ambayo inachukua tu machache na tunakuwa tumeshiriki mambo makuu. The Lord's Prayer starts with, "Our Father in heaven, hallowed be your name." Hii sala ya Mungu inaanza kwa kusema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. This may be the most important thing he says in this prayer. Labda hiki ni kitu ambacho ni muhimu zaidi ambacho kinasemekana katika hii sala. He starts with a word, Abba. Anaanza kwa neno baba ama Abba. This is very special because hii ni maalumu sana. In that time, the priests would only pray in a language called Hebrew. Wakati huo wale wachungaji wangeomba tu katika ile lugha ya Kihebru. And the word Abba is in a language called Aramaic. Na jina Abba ama baba ni katika ile lugha inaitwa Aramaic. This is important because Aramaic was the people's language. Hii ni muhimu sana kwa sababu hii lugha ya Kiaramaic ilikuwa ni lugha ya watu. And by starting by calling our Lord Abba, na kwa kuanza kwa kuita Mungu wetu Baba, Jesus meant to include everyone. Yesu alimaanisha kuleta kila mtu pamoja. It doesn't matter what country you are from, haijalishi wewe uko kutoka nchi gani, or what color is your skin, ama wewe wa rangi gani, or how you were raised, ama vile ambavyo ulivyolelewa, or what you have done. ama kile ambacho umefanya. The word Abba spans all languages.
Jina baba linapita nchi zote na kila kabila. So when Jesus starts by calling our Lord Abba, he includes everybody. Wakati Yesu anasimama na kumuita Mungu Baba, the next important thing here is that the prayer is very short. Hili ombi linaonekana kuwa ni fupi ndio. Jesus teaches us to pray with great depth instead of with fancy words. Mungu anatufundisha ama Yesu anatufundisha tuombe kwa uzito kuliko kutumia maneno matamu tu. Now there's one more thing about the word Abba that is very unique. Kuna kitu kingine ambacho kinahusu neno baba ambacho ni kitu maalum. This is the word that children would have called their daddies. Hili ni neno ambalo watoto wangeweza kuita baba yao. In Jesus' time, this is often the first word any child would say. Katika zile zamani za Yesu, hili ni neno la kwanza ambalo watoto wangeweza kutaja. But this is also a word that could be described to use talking to a teacher or a mentor. Lakini ni neno pia ambazo linaweza kutumika ambapo unatumia yule mtu ambaye ni mwalimu ambaye ama mtu ambaye anakuelekeza. So by using this word Abba, Jesus calls God his Father and he calls him a great teacher. Kwa kutumia hili neno Abba ama baba, Yesu anamuita yule Mungu wetu baba ama mwalimu mkuu. It is a word that conveys a close relationship and great respect. Ni neno ambalo linaonyesha kwamba kuna uhusiano mkuu na pia kuna heshima. But the question is, how did Jesus intend a father to be? Kini swali ni kuwa Yesu alikuwa ametarajia nini kwa kuita neno Abba? There's one story in the book of Luke where Jesus tells us what a father is like. Kuna hadithi moja katika kitabu cha Luka ambapo Yesu anasema vile ambavyo Mungu wetu yuko. Luke chapter 15 verses 11 through 32. Luka mlango wa 15 kuanzia 11. Jesus tells the story of the prodigal son. Yesu anatoa ile hadithi ya yule mwana mpotevu. Sorry, my fingers are not so nimble. I'm going to read the story. It's a little bit longer. Anataka kusoma hii hadithi na anasema kwamba muiangalie ni ndefu kiasi. This is how Jesus describes what a father should be. And this is how Jesus says the Lord is to us. Hivi ndivyo Yesu anaonyesha vile ambavyo baba anafaa kuwa na vile ambavyo Mungu yuko kwetu. Jesus says, there was a man who had two sons. Yesu anasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na vijana wawili. The younger son said to his father, yule kijana mdogo akamwambia babake, please give me all of my inheritance right now. Tafadhali nipe kile ambacho kiliko urithi wangu. And then the father divided the property between his two sons. Kwa hivyo baba yake akaweza kugawa urithi kwa wale vijana wawili. Not many days later, the younger son gathered all of his new possessions and took a journey to a far country. Baada ya siku chache yule kijana mdogo akachukua kile ambacho alichokuwa amepewa na babake na kuelekea nchi ya mbali. And there he squandered all of his property in reckless living. Na akaweza kutumia ile mali katika raha zake ambazo hazikuwa nzuri. And when he had spent everything, wakati alipokuwa amemaliza kutumia ile mali yake aliyopewa na baba yake, a severe famine rose in that country. Kukatokea na njaa kubwa katika ile nchi. And the son began to be in need. Na yule kijana akaanza kuhangaika. So he went and he hired himself to the citizens of that country who sent him into the fields to feed the pigs. Akaenda kwa ile nchi ambayo ilikuwa ni mbali, akaanza akazungumza na wale watu wa huko, wakaweza kumpatia kazi ya kuchunga nguruwe. The Bible says he was so hungry that he wished he could eat the food the pigs ate. Biblia inasema kwamba akawa ana njaa zaidi hata katamani kula kile chakula cha nguruwe. But no person would give him any food. Lakini hakuna yeyote aliyotaka kumpa chakula. When he came to himself, he said, how many of my father's servants have more food than I do? Wakati alipofikiri alijiuliza, ni wafanyikazi wangapi wa baba ambao wana chakula hata kuniliko mimi? But I am dying here in hunger. Na mimi niko hapa na kufa kwa njaa. The Bible says that he arose and he went to his father.
Biblia inasema kwamba aliamka na akamrudia yule babake. He wanted to tell his father that he had sinned against him and against heaven. Alikuwa anataka kumwambia babake kwamba alikuwa amechoka na alikuwa amefanya dhambi kwa mbinguni na kwa babake. He wanted to tell his father that he no longer felt worthy to be his son. Alikuwa anajisikia kwamba yeye hawezi kuitwa tena mtoto wa yule baba. He wanted to tell his father he wished to be treated even as a servant. Alikuwa anataka kumwambia babake kwamba alijihisi kwamba yeye angetumika kama angeitwa kama mfanyikazi wa yule babake. He went to his father. Akamrudia babake. And from a long ways off, his father saw him coming. Alipokuwa anarudi kwa babake kutoka umbali sana, babake akamuona akija. And his father immediately felt compassion, and he ran and embraced him and kissed him. Babake akamuonea huruma, akamkimbilia na kumbusu na kumkaribisha. And the son said to his father, I have sinned against heaven and before you. Yule kijana akamwambia, mimi nimekukosea hapa duniani na hata mbinguni. I am no longer worthy to be your son. Sifai tena kuitwa mwanao. But the father said to his servants, na yule babake akamwambia wale watumishi wao, bring quickly my best robe and put it on him. Leta nguo iliyo maridadi sana, iliyo bora zaidi. Bring my ring and put it on his hand. Mletee kile pete na ukaweze kumfunga katika kidole chake. And my shoes and put them on his feet. Na uweze kumvalisha hata vile viatu vilivyo vizuri zaidi. And bring the fattened calf and kill it. Let us eat and celebrate. Na ulete yule ndama ambaye ni mnono kabisa, uweze kumuua, tuweze kusherehekea kwa sababu amerudi, kijana wetu amerudi. For my son is dead, but now he lives. Kwa sababu kijana wangu alikuwa amekufa, lakini kwa sasa amefufuka. He was lost, but now he is found. Alikuwa amepotea, lakini amepatikana. And they celebrated. Na akaweza kusherehekea. This is the father that we serve. Huyu ndiye baba ambaye sisi tunamtumikia. When Jesus tells the story of the prodigal son, wakati Yesu anatoa hii hadithi ya yule kijana mpotevu, he uses the same word, Abba. Anatumia maneno yale yale, Abba ama baba. The father that Jesus teaches us to pray to, yule baba ambaye Yesu anamfundisha sisi tuweze kumuomba, is the same father that welcomes his son back into his arms. Ni yule baba mmoja ambaye aliweza kumkaribisha yule kijana katika mikono yake. May we glorify our Lord and thank him for who he is, and remember this when we pray. Tuweze kumtukuza Mungu wetu na tuweze kukumbuka ni nani, na tuweze kuomba tukimwamini. Thank you for an opportunity to speak with you. Thank you, Isaac, for translating. Asante sana kwa kutukaribisha na asante sana kwa wote hapa. Thank you, Pastor, again for what you do. Asante. Thank you for allowing me to be here. Judy, I look forward to hearing your testimony. Asante sana Yohana, tumpigie makofi Yohana anapoketi. I enjoyed that message because it reminds me of how God receives those who don't deserve it or who have walked away from him even. Nimefurahia huu ujumbe kwa sababu unatufundisha vile ambavyo Mungu anawapokea wale ambao walikuwa wamepotea na sasa wanarudi kwake. And it reminds me of the scripture in Matthew 25 verse 40 where Jesus talks about how when you go and you visit those in prison and you feed the sick, you do that unto me. Inatukumbusha kutoka kwa kitabu cha Mathayo 25 kifungu cha 40 ambavyo anasema kwamba sisi tuweze kumbuka wakati tunafanya vizuri kuweza kuwatembelea wale ambao wako hata katika gereza. And what I want to talk about this morning is how I believe God called me to Africa. Kile ambacho nataka kuzungumza asubuhi ya leo ni kile ambacho naamini kwa nini Yesu aliniita kuja hapa Afrika. But also brought about great healing in my life the first time I came here. Na kwa nini ama vile ambavyo alivyoleta kule kuponya kwa kwanza alipofika hapa Kenya. And it began one day when I was cleaning my house in the United States. Ilianza wakati mmoja wakati alipokuwa anasafisha ama anatengeneza anafanya usafi nyumba yake kule Marekani.
And I sat down to read an article in a magazine from World Vision. Aliketi chini kusoma kitu fulani kutoka katika magazine moja ambayo ilikuwa ni ya World Vision. The story talked about 3 brothers who live in Rakai and how both of their parents had died of AIDS. Ilikuwa ni hadithi ambayo ilihusu vijana watatu ambao walikuwa wanaishi Rakai na ambao wazazi wao walikuwa wamekufa kwa sababu ya ukimwi. And the oldest brother was 13 years old, and he was expected to help provide for his brothers who were younger. Kijana yule mkubwa alikuwa na miaka 13 tu, na yeye alikuwa anatazamiwa kwamba yeye angeweza kuangalia wale wenzake wadogo na kuweza kuwatafutia chakula. And by this time, my first husband had already died, and so it broke my heart to think of how these 3 children had to watch both of their parents die. Na wakati ule mume wake alikuwa amekufa miaka michache iliyopita, na kwake ilikuwa ni kitu kigumu sana kuangalia vile huyu kijana angeweza kuwatunza wenzake na kujitafutia chakula. So some months later, I had met with a friend of mine, and we had a conversation, and she told me, "Judy, you're always talking about Africa." And so she challenged me. Kwa miezi michache alikuwa amekutana na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anamwambia kwamba wewe Judy unazungumza mara nyingi unazungumza kuhusu Afrika, na kwa hivyo akaweza kumpa changamoto. And so she asked me, she told me, pray about it and tell me by the end of the month where you're going on a short-term missions trip. And she said, I think Africa. Na yeye akampa changamoto, akamwambia nenda uweze kuomba, ujiulize ni wapi utakuwa unaelekea kufanya kazi ama umisheni, na ninafikiri ni Afrika. And so that evening I went home and I picked up another magazine and I randomly opened it. Na hiyo jioni moja alirudi nyumbani na akafungua magazini moja na kuifungua hivi tu hivyo akaweza kuona kitu. And in large orange letters it said, Africa calls. Na katika maandishi makubwa yakawa yanamwambia kwamba Afrika inaita. And that made me nervous, so I closed the magazine and thought, I can't let her know about that. Na wale wakati alipoona yale maandishi akapatwa na mshtuko, akafunga yale kile jarida ama gazeti na akaiweka kando, akaweza kusema kwamba sitamwambia rafiki yangu kile nimeona. But I knew I had promised her, so I couldn't ignore it. And so 6 months later, I came on my first trip here to Kenya with Heart. Kwa hivyo akajua kwamba yeye alikuwa amempa ahadi, na kwa hivyo ilibidi kwamba aweze kutimiza ile ahadi, na kwa miezi 6 baadaye akaweza kuja na kundi moja hapa Kenya. And one of the first things we did was we met the women in the WEEP program. And WEEP is an acronym for Women's Equality Empowerment Program. Na katika hiyo safari yao ya kwanza waliweza kukutana na wamama ambao walikuwa wameathirika na ambao wanatunzwa na hati katika huu mradi unaitwa WEEP. And after we met them, they stood one by one and told their stories of how they had become infected with HIV. Na wakati tulipofika, hawa mama walisimama mmoja kwa mmoja wakaanza kujieleza jinsi walivyokuwa wameathiriwa na hili janga la ukimwi. And how the Heart program had helped them survive and begin to learn a trade to provide for themselves and their family. Na jinsi ambavyo hili shirika la Heart lilikuwa limewasaidia ili waweze kupata kitu cha kula na kuweza kunufaika katika maisha yao. And as I listened to their stories,
was overwhelmed. I thought, not only are they sick with HIV, but they're having property taken away, they're having children taken away, and it broke my heart. Wakati alipokuwa nasikiza hadithi zao, akaweza kuguzwa sana, kwa sababu zile hadithi zao hazikuwa tu ni hadithi, walikuwa wanajieleza jinsi walipokuwa wamenyanyaswa, mali yao kuchukuliwa, licha ya kuwa wao walikuwa wameathirika na ukimwi. And I thought to myself, what is my excuse? If they have the courage to stand there and tell their story, why not me? Na akasimama akasema, hawa mama wamenipatia changamoto, ikiwa wanapitia haya yote na wanaweza kusimama na kutoa hadithi zao, kwa nini isiwe mimi? So I went to John and I told him, I think the Lord wants me to share my story. Kwa hivyo alienda kwa mkuu wao wa kikundi hicho ambaye ni John, na akasema kwamba anajihisi ni kama Mungu anataka pia yeye aweze kutoa hadithi yake hapo. So he agreed that the next day we would return and I would share my story with the women. Na pale mkubwa wao John akakubali kwamba siku ifuatayo wangeweza kurudi katika ule mradi ili pia yeye aweze kutoa hadithi yake. So the next day when I stood, I was nervous because I was about to share a secret with them that I had not talked about in 20 years. Na yeye aliposimama pale alikuwa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu alikuwa anaenda kutoa siri ambayo alikuwa hajawahi kutoa siri kwa mtu yeyote kwa miaka 20. And that was the fact that my first husband was diagnosed with HIV a year and a half into our marriage. Na hiyo ilikuwa ni siri kwamba mume wake wa kwanza alikuwa amepatikana na virusi ama ukimwi mwaka mmoja baada ya wao kuoana. And that he had died some years before from AIDS. Akawa kwamba yule mume wake alikuwa amekufa wakati wakifika pale miaka fulani kwa sababu ya ukimwi. We had been married 14 years and about 6 years had passed after he died before I came to Kenya. Walikuwa wameoana kwa miaka hiyo ametaja ni 14, na miaka 6 baadaye ndio baada ya mume wake kufa akawa amesafiri kuja Kenya. So I shared with the women some of the scriptures that helped me. Kwa hivyo ikambidi yeye kushiriki na wale kila mama vifungu vya Biblia ambavyo vilikuwa vina. And one of the main ones is Isaiah chapter 54. Na moja ya vile vifungu vya Biblia ni Isaya 54. In verses 4 through 6. Na katika kifungu cha 4 mpaka 6. And I believe it's a message for anyone who has been widowed or abandoned or rejected. Naamini kwamba hiki kifungu ni cha wale ambao ni aidha wajane ama mtu ambaye amejisikia kwamba amekataliwa na jamii, ama yule ambaye anapitia magumu katika jamii. And not only for the weep women, but I believe anyone who is considered the least of these. Na sio tu kwa wale mama wa weep katika mradi wetu, lakini yule yote ambaye anajisikia akiwa chini kama vile alivyokuwa yeye. So the scripture says, beginning in verse 4. Biblia inasema kuanzia katika kifungu cha 4. Fear not, you will no longer live in shame. Usiogope, kwa maana hutaishi katika aibu. Don't be afraid, there is no more disgrace for you. Usiogope kwa sababu hakuna kile ambacho kitakuja kukuharibu tena. You will no longer remember the shame of your youth. Hutaweza kuangalia ama kukumbuka ile aibu ya ujana wako. And the sorrows of widowhood. Na yale machozi ya kuwa wewe ni mjane.
For your creator will be your husband. kwa sababu muumba wako ndiye atakuwa mume wako. The Lord of heaven's armies is his name. Na yule Mungu wa mbinguni ama yule Mungu wa mbinguni ndio jina lake. He is your redeemer, the Holy One of Israel. Yeye ndio mwokozi wako, yule mtakatifu wa Israeli. The God of all the earth. Mungu wa nchi yote. For the Lord has called you back from your grief. Mungu wetu amekuita kutoka katika huzuni yako. As though you were a young wife abandoned by her husband. Kama vile ulivyokuwa mdogo umeachwa na mume wako. Says your God. Asema Mungu wako. So as a widow, that scripture meant a lot to me. Kama mjane vifungu hivi vilimaanisha, vilikuwa msaada sana kwangu. And God spoke to me and said, what encouraged you will encourage them. Mungu akawa anamwambia kwamba kile ambacho kimekupa moyo kitawapatia wengine moyo. So I continue to use this scripture today. Anaendelea kutumia kifungu hichi ama vifungu hivi siku ya leo to encourage those weep widows. Kuweza kuwatia moyo wale wa mama wana changamoto, wale ambao wanapitia magumu. Because when I shared that story with them in Kibera that day, sababu waliposhiriki neno hili kule Kibera na mama ambao walikuwa wanapitia magumu kama yeye, they took me in as their sister. Waliweza kumchukulia kama dada yao. And I was honored that they accepted me. Na akaweza kufurahia kwamba walikuwa wamemkubali. And so to me it's a beautiful reminder. Kwa mimi hii ni kumbusho zuri sana kwangu. The message that John shared. Na ujumbe ambao John ameweza kushiriki nasi siku ya leo. And the message in this scripture. Na ule ujumbe ambao tumeweza kupata kutoka kwa Biblia. That God loves us. Kwamba Mungu anatupenda. And that he is more than happy to receive us. Na yeye yuko tayari zaidi kuweza kutupokea. And to be as close to us as a husband. Na kuwa karibu kwetu sana kama mume. Even though we are the least of these. Hata ingawa sisi ni wachache ama sisi ni wanyonge sana wa hivi. And that's pretty much the main message of what I wanted to share with you. Thank you for listening. Na huu ni ujumbe ambao nilitaka sana kuweza kushiriki pamoja, na asanteni sana kwa kumsikiliza. Mbarikiwe. Anasema mbarikiwe. Okay, thank you. Tunaweza kuimba wimbo mmoja tu alafu tukia tuambie asante, si ndio? Haya, Jackie njoo. Ni wimbo ambao ni sisi ni wa Kenya tutaimba, niliposema tu asante. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu wangu. Twasema asante. Twasema asante. Twasema asante ewe Mungu wangu. Thank you so much. Asante sana ndugu Isaac. Before I hand this mic over, there is my brother there. We work together. Nataka to salute.
Sema tutasaliti hivi. Thank you. Anaitwa Jared. Tunafanya kazi pamoja na yeye pande huu tunaita Western Nyanza region. Tuko pamoja. Wakati tulikuwa tunajitambulisha alikuwa nje kidogo. Kufikia hapa nataka nipeane hii mic kwa back to Deacon aweze kutuambia penye tunaelekea. Amen. Tupigie wageni wetu makofi. Asante sana. May God bless you so much. We are going to sing as we sacrifice to the Lord in terms of our tithes and offerings. It's about the power of God. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord come down. May the glory of the Lord come down. Amen. May the glory of the Lord come down. May the glory Of the Lord from heavens come down. May the glory of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down. May the mercy of the Lord come down. Amen. May the mercy of the Lord come down. May the mercy of the Lord from heavens come down. May the mercy of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. God, we thank you because of your mercy. We thank you because of your greatness in our midst. Thank you, Lord, because of the offering that we have offered to you. Thank you, God, because you have blessed us to serve you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. At this point, I want to welcome our senior bishop to introduce the leaders, especially the board of deacons who are here with us, to the visitors. We can sit. Our senior pastor, welcome. Welcome. Amen. Praise the Lord. I'm very much grateful for this wonderful day because God has enabled us to meet with our visitors. Mungu ametuwezesha kukutana na wageni wetu. And I believe we have been blessed by the speech they have given. Naamini ya kwamba umebarikiwa na gumzo ambalo wamepeana. This is a divine connection which God has made between us, the Nyamataro, pamoja and our great visitors. Hii ni ungano la kiungu ambalo Mungu alifanya tukaweze kuungana pamoja na wageni wetu. So we welcome you and we say thank you for coming.
Tumewakaribisha tena, tumesema shukrani kwa kukuja kwenyu. And the other time when you have you can visit to this church. Wakati mwingine mkiwa na nafasi mnaweza kutembelea kanisa hili, so that we may worship the Lord together. ili tumwabudu Mungu pamoja. So I want to introduce to you the board of management or the board of deacons of this church. Nataka niwatambulishe kamati la kanisa hili, those who are with us here today. Wale ambao wako pamoja nasi leo. I can request them come just here in front. Na waomba tafadhali mje hapa mbele, so that they may be known by our visitors. Ili wakajulikane kwa wageni wetu. Board of deacons tafadhali. And the apostles be ready because na mitume muwe tayari. Nataka wakikuja hivi tuta wageni watakaa nyuma, alafu tutapigwa picha pamoja. So is ndani ya mic. Actually let them do self introduction. Na unafanya nini? Thank you, Bishop. My name is Rogers Gichana. Professionally, I'm a journalist. I'm in charge of the Christian Education Department, the CD of the church. And I also help the church in this COVID-19 when churches are closed. I help them to stream live on Facebook and YouTube and also on radio. May God bless you. Welcome our visitors. Thank you. Amen. Praise God. Amen. Kwa majina ni Charles Ogero. My name is Charles Ogero. Lay person. He is the lay person. Amen. Praise God. Amen. I'm Mark Nyangau, a teacher by profession and a deacon of the church. Above all, God is my Savior. Amen. Welcome. Praise God. Amen. Welcome. My name is Arigans Mukwa. By provision, I'm a banga. I'm a church treasurer. Amen. I don't think there is anyone who wants to know me again. Yeah. After we finish, we could like to have a photo of our visitors in the church leadership. And